Jambo wa mama, wa baba, wazee na vijana. Ningependa leo kuzungumza na nyinyi kuhusu mambo yanapita hapa Vermont, hapa Amerika na duniani popote. Najua kama umeisha kusikia kama kuna ugonjwa unaoitwao coronavirus COVID-19. Hii ugonjwa ni ugonjwa mkali sana, sababu unaua watu wengi sana duniani. Na sisi nia yetu ni kuweza kusimamisha au kupunguza utawala wa huu ugonjwa hapa kwetu Vermont na hapa kwetu Amerika. Ndio maana tuna vitu tunapasha kufanya na vitu tunapasha kufanyisha kwa gisi tukue na afya nzuri na afya tele. Coronavirus hauwezi kuiona. Utajua kama unayo mpaka siku utapata magonjwa. Coronavirus ikiingia katika mwili wako itafanya siku 14 iko ndani tu. Na baada ya siku 15 labda unaweza kupata ugonjwa inatoka nje sasa. Ila wakati wa ile siku 15 unaweza kuwa na ugonjwa ila haujui. Ila we sasa unatambaza, unaambukiza watu wengine. Nia ya leo ni ya kuweza kumizungumzisha namna gani tutafanya kwa kuweza kuepuka na kushusha utawala wa coronavirus katika jamaa letu, katika jirani zetu na katika ujamii wetu. Kwa hiyo kuna mafasirio kidogo nataka kumipatia. Ya kwanza, tunapasha kuosha mikono, kunawa mikono na sabuni, kusugua mikono na sabuni dakika 20. Au saa zingine kupaga zile wanaita sanitizer zikuwa na alcohol ndani, sababu ya kuweza kuua na kutosha ile coronavirus mikono mwetu. Ya pili, na watoto vile vile tunawapasha kuwazoesha wakuwe na ile desturi ya kuosha mikono yao kama wanatoka nje kwenda kucheza. Ukenda nje, ukenda dukani, ukenda ukitoka kwenye gari, sugua mikono yako. Pia tunapasha kuacha desturi ya kusalimiana na mkono na watu na kugusana mikono, sababu ile inaweza kuwa mepesi kuweza kubeba coronavirus ya mtu fulani ikukamate na wewe vile vile. Ya pili, ukizungumza na mtu, ule mtu akuwe mbali yako metre moja. Tena hapana kutia vidole kwenye sura, kutia vidole kwenye macho, kwenye pua, kwenye kinywa, sababu yale ndio mepesi sana kwa gisi ya kuweza kuleta coronavirus ingie mwilini mwako. Ikiwa unaokoa au unapiga chafya, uifanye kwenye tishu na uitupe kwa haraka bila kukawia. Ukifanya chafya, uifanye kwenye kiviko cha mkono wako. Ila usisahau kuosha mikono. Habari ni ya kuwa coronavirus kwa vijana wanaipata kama wale wa vijana wana matatizo fulani ya afya. Ila coronavirus ni hatari sana kwa wazee. Sababu wazee wenye kuwa na matatizo ya afya nyingi nyingi, coronavirus kwepesi kuwashambulia. Ikiwa kama una homa, ikiwa kama una kikohozi au una upungufu wa kupumua, vizuri ubaki nyumbani kwako.
na ukue mbali na watu. Ikiongezeka, uite mganga kwa kumweleza, na mganga atakufasiria nini utafanya. Na mganga anaweza kuomba ambulansi kuje kukubeba, kukupeleka kwenye emergency room. Nia ya leo ya mazungumzo yetu ni yaweza kupunguza, kushusha utawala wa coronavirus katika ujamii wetu. Kwa kisi hospitali ibaki tunze tu wagonjwa wa kweli na itumikizo rasilimali yao kwa zile kazi wanapata kufanya, na sisi tuwe na kati ya usalama. Tumeshafanya hivi mara kwa mara katika maisha yetu. Tena tunapata kuifanya bila shaka. Kusudi tukue na afya tena. Itakuwa vigumu, ila tutaokoka kwa mapasha yetu. Ukiwa mgonjwa, baki nyumbani, ila kumbuka kusugua mikono.